Habari, jina langu naitwa Yoeli, alimaarufu kama fundi Lusato. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Leo nitakufundisha kitu kimoja katika channel yangu pendwa kabisa ambayo nimeifungua sasa. Mimi ni fundi, ila nataka tushare kitu kimoja ambacho hujawahi kuona, labda ushawahi kuona sehemu fulani. Nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza condenser microphone iweze kuingia kwenye poti ya dynamic microphone. Condenser microphone ni kama hii inaitwa condenser microphone. Alafu dynamic microphone ni hii ambao unakuta wanaimbia kwenye jukwaa, wanahubiri wachungaji, ya waya au isiwe ya wireless. Sasa condenser microphone zipo aina mbili. Kuna ya waya kama hii. Kuna ya waya kama hii ambayo kwa bei ya tunayonunua sisi huku ni shilingi 11,000, 12 au shilingi 10,000. Sijajua kwa kwako unanunua shilingi ngapi. Inakuwa na pini mbili. Pini ya kwanza ni ya upande wa masikio kwenye muziki. Pini ya pili hii ambayo ni nyekundu, hii inakuwa ni yatumika kwenye upande wa hii mic. Sasa mimi nitakwenda kuonyesha ni kwenye hii speaker ambayo inatumia mfumo wa dynamic wire. Hii speaker inatumia mfumo wa dynamic wire. Hii speaker inatumia matundu ya dynamic wire. Tundu la kwanza, tundu la pili ni mic, tundu la tatu ni gitaa. Mic kama hii haiwezi, kiujumla si rahisi kiingia kwenye tundu hii ifanye kazi. Hata kama ungekuwa na pini ambayo inaweza kuingia hapa, haiwezi kufanya kazi. Sasa kuna jinsi ya kuifanya iweze kufanya kazi. Hebu fuatana na mimi ni kuonyesha jinsi ya kufanya. Kwa hiyo cha kwanza utakuwa uwe na resistor. Hii ni resistor. Resistor ya kilo 10 kilowatts. Halafu uwe na poti kama hii ya kuenda kuchomeka kile kidude chako cha kwenye microphone ya condenser, ambacho hiki utachomeka kwa hapa. Kingine uwe na pini ya kuingia uwezo wa kuingia kwenye poti ya dynamic microphone kwenye upande wa power mixer au speaker yangu hii. Hii inaweza kuingia hapa. Utakuwa tena uwe na na waya kama hizi ambazo zenye uwezo wa kupitisha mawimbi ya sauti pasipo kuunguruma. Ukitumia waya zingine zinaunguruma sana. Utakuwa tena uwe na betri kama hii ya volt 1.5. Haya. Tunaanza kwa kuchomelea waya. Hii hapa, pini hii hapa kawaida huwa ni sio hasi, ni chanya. Kwa hiyo utachukua waya mweusi, utachoma hapa. Utachoma hapa kwenye hasi, kwenye chanya. Naam, tuanze na hasi. Nitachoma hii hasi. Hii ni njia ya hasi. Kwa hiyo nitachukua na beti yangu kama hii, ambao ni sehemu ya hasi ni huku nyuma, sio huku mbele. Kama una beti takao ikwangue, maana hizi beti huwa zikamata risasi pako ikwangue kidogo na kamsasa, ama ikwangue na kiwembe ili iweze kukamata risasi yako, ambao ni shaba, sisi tunaita risasi. Kwa hiyo utachomelea. Kishachomelea hii waya imekamata, imekaa safi. Utachukua nyingine waya ya chanya. Utachomelea hapa kwenye betri yako ambao ni chanya. Utaichoma hapa. Unaanza kuchoma hapo. Utachukua resistor hiki kidogo cha kilo 10. Kilowatt 10, 10K. Kwa hiyo utachomelea hiki, huwa hakina mbele na nyuma. Kwa hiyo utachoma popote pale. Utachoma namna hii. Tayari.
Ukishamaliza kuchoma namna hiyo, utakuja kwenye hiki kipoti hiki. Hiki kipoti hiki kina chanya na hasi. Chanya ni huku mbele. Chanya ni huku mbele huku, sawa, samani. Hasi ni huku. Kwa hiki kidude hiki utakichoma hapa na chenyewe. Utachukua shaba yako, utajaza risasi kidogo. Namna hii unachomelea. Hapa tayari umeconnect. Haya, utachukua tena kingine kikapasta kidogo chenye microfarad moja. Microfarad moja voti 16. Microfarad moja voti 16. Utachukua hiyo kapasta, utaichoma, ambapo mguu huu kwenye kivuli ni hasi, huu ni chanya. Utachoma upande wa chanya, ambapo ni wapi? Ni hapa. Kwa hiyo utachomelea hapa ulipochoma kiresista hicho, utaweka. Halafu huu mguu unaofuata ndo hasi. Huu mguu unaofuata ndo hasi. Utauchoma hapa. Sorry, nimekumbuka. Huu mguu unaofuata ni hasi, ambao utakuja kwenye hii poti. Huu mguu unaofuata utakuja kwenye hii poti hii ya chanya. Utaongezea kidogo na shaba ili iweze kukamata vizuri kiurahisi, kuangaisha kuvunjika vunjika. Kwa hiyo utaigeuza kwa hivi kidogo. Kwa hiyo utachukua waya nyingine ambayo ni ya hasi, utaichoma kwa hapa mbele. Kwa hiyo hii ya hasi, chukua kimkasi chako, utaikata ni fupi kidogo. Haya, utakichoma hapa kwenye waya ya betri. Tayari hapa nadhani mtambo wangu umefanyaje, umekamilika. Tuenda kwenye majaribio. Tuenda kwenye nini? Kwenye majaribio. Hii ndo microphone yangu ya condenser. Kwa nitachukua hii pini hii nyekundu hii damu ya mzee samani, unachomeka hapa. Kwa hiyo hii pini utaichomeka kwa huku, kwa mbele huku, namna hiyo. Halafu speaker yako utakao uchomeke kwenye umeme sasa. Kama kwamba speaker yako inatumia betri, utaweka kwenye betri. Kwa hiyo mimi naweka kwenye umeme. Speaker yangu tayari. Tayari speaker yangu imewaka. Tayari. Hapa naweza kuongea. Hapa naweza kuongea. Kama unavyoweza kusikia, sauti imetoka vizuri sana. Yaani hii ni condenser microphone. Chomekea kwenye umeme hiyo speaker.
Hii ni microphone ya condenser. Kwa hapa unasikia kama jinsi ninavyoongea. Nikiongeza volume inafanya kazi. Hapa inaongea vizuri sana. Hii ni njia ambayo ni rahisi sana ya kutengeneza microphone condenser kwenda kwenye preamp microphone. Asanteni.